Mtazamaji, uvumi na wasiwasi unaonekana kuwa mkubwa miongoni mwa Wakenya baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kualika wanahabari kwa mkutano wa wanahabari leo saa moja kabla ya siku yake ya kuondolewa madarakani kesho. Deputy President Rigathi Gachagua to hold a press conference at the official residence in Karen at 7 p.m. on Monday, October 7. Gazeti la The Star limeweza kuchapisha wakati bunge likitarajiwa kufanya mjadala na kisha kuipigia kura hoja yake ya kumfungulia mashtaka mwa mamlakani baada ya kukamilika kwa zoezi la ushiriki wa wananchi. Kujibu ripoti za hivi punde za gazeti la The Star la siri ya leo kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anatazamiwa kufanya mkutano na wanahabari kutoka katika makazi yake rasmi katika jiji la Karen, Nairobi, Wakenya wametoa maoni kuhusu hotuba hiyo inayotazamiwa saa moja usiku, huku taarifa za ndani zikifichua ya kuwa huenda Rigathi Gachagua anapanga kujiuzulu leo. Hata hivyo, ambapo wengi wao sasa hivi wa Kenya wanasema kuwa wanatarajia atatangaza kujiuzulu, hivyo wamedai kuwa wanatumai kuwa ujumbe mkuu kutoka kwa mkutano huo wa wanahabari utakuwa taarifa za kujiuzulu, huku wengine wakimtaka asijiuzulu. Hata hivyo, hili linakuja kama pigo kubwa kwa Rigathi Gachagua na ushindi mkubwa kwa William Ruto na wafuasi wake ambao huenda wakaweza kujinyakulia nafasi hiyo ya deputy president baada ya kujiuzulu Rigathi Gachagua au kung'olewa madarakani. Je, mtazamaji, una ushauri gani kwa Rigathi Gachagua? Je, unadhani aendelee kujiuzulu au je aendelee kupiga vita? Na kuacha uwanja huu comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.